kuivarande maneni umere finono utamukayo gati ukipata koni urambe umere finono mere fya mugati fya kuivarande maneni umere finono utamukama wayo gati ukipata koni urambe umere finono ae umere finono mama mama umere finono ae umere finono mama mama umere finono ae. Yes, kwa majina naitwa Mr. Craft. Ndio majina yangu ya kazi. Naitwa Mr. Craft kwa sababu ukizungumzia Mr. Craft, ukizungumzia craft kwa kuna handicraft industry na pia kuna aircraft. Kwa hiyo mimi ukizungumzia Mr. Craft ina maana kwamba mimi ni mtu ambaye nimekuja kuchimba vitu ambavyo vilikuwa ardhini havionekani. Tunazungumzia katika masuala mazima ya kuchimba katika sanaa. Tunazungumzia sanaa kabisa ya muziki kwamba nakuja kuchimba vitu ambavyo havionekani. Wakati unaweza kutokea ukutana na mtu ambaye yeye anafanya hip hop. Kwa hiyo kama anafanya hip hop na itatokea bana tunafanya kazi. Itatokea haiwezi kuimba aina ya muziki ulionao wewe. Kwa hiyo inabidi uchange according to style. Lakini pia kuna wakati inawezekana ukakutana na msanii wa R&B pia vile vile ukafanya kama vile ambavyo inabidi. Sasa mimi kiukweli kwa aina ya muziki kwa sasa siwezi kujitajia kwa sababu tayari ni msanii. Kwa hiyo inabidi ni change kulingana na muda na wakati. Na muziki wetu kama unavyoona una change. Unaweza kutoka leo niko hivi kesho kwa hivi na kesho kwa hivi kulingana na matakwa ya watu. Unaibia mtu uwezi kumwimbia mtu ambacho kitu ambacho akipenda. Kwa lazima kumwimbia kitu ambacho naye anakipenda ili aweze kupata mashabiki na watu wa kusupport hicho kitu ambacho anakizingatia. Yes. Kuhusiana na kitu ambacho kiko sawa katika muziki kwa sasa, kiukweli ni swala zima la soko. Soko la muziki halielewi. Kwa sababu unakuta mtu umetoa audio, umetoa na video, anaona mtu video kwenye account yako ina trend ya vipi? Mtu anakuuliza hivi vipi imekuingizia shilingi ngapi kwa sasa? Unamshindwa kujibu kwa sababu soko halionekani. Kwa sababu soko maalum la muziki kwa sasa Tanzania hamna. Kwa hiyo ni moja ya changamoto ambayo moja ya kitu ambacho kiko sawa katika muziki huu ambao kwa sasa. Kitu ambacho kinaumiza kwa sisi wasanii wadogo tunayokuja inatupa wakati mgumu kwamba je, nitaweza nikafanikiwa kile nilichokiinvest kuweza kukipata kwa wakati. Kwa inakuwa ni ngumu kidogo. Yes. Ni swali ambalo ni zuri kwa sababu nimeulizwa sana kwamba unawezaje kumaintain muziki wako na masomo kwa wakati mmoja. Inakuwa ni ngumu sana kwa sababu muziki unahitaji muda mwingi sana kwa nao uweze kufanya mazoezi, sauti, pumzi na nini. Na pia uweze kuwa unashinda studio mara nyingi ili uweze kuwa unapata experience ya muziki kuwa mzuri zaidi. Hata inakuwa ni ngumu lakini najitahidi kwa sababu na muziki ni kipaji changu ambacho nahisi nimezaliwa nacho, Mungu alibariki kutoka zamani. Kwa hiyo inaifanya wepesi, hamna ule ugumu mkubwa sana unaokuja kwenye masomo yangu na muziki. Kwa hiyo nakuta naweza control hiyo. Naamini Mungu akisaidia na kwa nimeweza masomo yangu basi nitazidi kumaintain zaidi kwenye muziki wangu ulivyo kuliko hata sasa. Kwa sasa sina record label kwa sababu toka nimeanza mpaka sasa nilipofika bado sina record label. Na hii ni changamoto kwangu kama msanii kwa sababu sina record label. Kwa hiyo inanifanya na inaniwe pia vigumu kwenye kazi yangu. Lakini naamini ipo siku nitafanikiwa kupata record label na nitakuwa katika sehemu salama. Sasa kinachofanyika kwa sasa kikubwa ninachokifanya ni kwamba kuaminisha watu kwamba naweza. Ili mradi mtu anapokuja kunichukua asianze kuona kwamba nimechukua labda darasa mtu ana uwezo na nini kitu kama hicho. Nimeshafanya michakato mingi ya kuhakikisha kwamba nakuwa katika record label. Ya kitu kilichopo ni kwamba watu wananiambia njoo rekodi hapa ndipo tuweze kuwa tukujue kama wewe uko vizuri kiasi gani. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho bado changamoto na tunazidi kupambana ili siku ya siku niweze kuwa mtu ambaye niko katika level fulani na nafahamika na nafanya kazi. Yes. Okay, kuhusu nyimbo kwa sasa nina nyimbo takriban 6. Kwa sababu nyimbo ya kwanza nilitoa ikawa ikafanya vizuri sana. Nyimbo ya pili nikatoa ikafanya vizuri sio sana. Nyimbo ya tatu ambayo ni Finono watu wanaifahamu sana. Ndio ambayo ilikuja kufanya watu wakanijua kama mimi ni Mr. Craft. Na mpaka sasa inakuwa hivyo. Lakini nyimbo ambazo zinafuata nyingi nimefanya kwa sababu baada ya kutoa Finono kweli nilipata shavu. Watu wengi wanapenda kufanya kazi na mimi. Kwa nishafanya kazi takriban 4 ambazo bado zijatoka ziko ni stock. Kwa naamini kwamba sasa hivi kinachoendelea ni kwamba ni kuhakikisha kwamba anafanya zile kazi zitoke video zake safi ni kuimprove. Kwa sababu nimetoka sehemu ambayo chini nataka nipande zaidi niwe juu zaidi kwa ubora tuzungumzie katika ujio wa nini juu ya katika ubora wa kazi zangu ndio nimefanya. Kwa hiyo ndio kitu ambacho naamini kwamba nitakuja kufanya vizuri pia. Nyimbo zangu zinakuja vizuri, nitakuja kufanya vizuri. Yeah.
Kuhusu matamasha, nishafanya matamasha mengi, lakini tamasha kubwa ambalo naweza niseme kwamba la kihistoria katika maisha yangu ni tamasha la Miss Dodoma. Mfano nilialikwa kwenda kule na nikafanikiwa kwenda kulifanya. Linipa experience kubwa. Experience kubwa kwamba jinsi ya kuhost show na kuhost ile stage, kwa sababu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufanya show kubwa sana ambayo sikuwahi kutegemea. Kwa hiyo ni moja ya show yangu kubwa au tamasha au performance yangu kubwa nishawahi kuifanya. Kwa mwendelezo wa baadaye kuna performance nyingi sana zitakuja. Kwamba matamasha ambayo yatakuja ni mengi. Kwa sasa ndio yanaandaliwa na mimi mwenyewe na mengine yanaandaliwa na watu binafsi ambao wananiamini katika kazi. Kwa hiyo naamini kila kitu kitakaa sawa na mtajua tu kama mashabiki zangu watajua kinachoendelea kila siku. Yeah. Kuhusu changamoto zipo nyingi. Mojawapo ya changamoto ambayo inaniumiza kila siku ni kwamba bado sina uongozi au management ambayo inaweza kunimanage ili kuweza kuhakikisha kwamba mziki wangu unaenda sehemu sahihi. Changamoto ya pili inanikabili kikubwa ni kwamba mtu kuwa na imani. Mtu mwingine anapokuona hivi akikuangalia anashindwa kuwa na imani na wewe. Mpaka anze kuna vitu vingi anaanza kuona wewe anataka uone umevaa kama damu mtu mpaka kama Alikiba. Yaani umevaa sometimes kwamba sisi sio wasanii bado wadogo. Kwa hiyo kuna wakati ambao unaishi maisha ya kawaida kabisa kama mtu wa kawaida. Kwa mtu anavyokuambia wewe unaimba msanii na nini mtu anashindwa kuwa na imani na wewe. Hiyo ni moja ya changamoto kubwa ambayo inanikuta katika wakati wangu. Lakini naamini kwamba changamoto zote kwamba nazikabili kwa sababu mimi niliumbwa kwa sababu ya changamoto. Changamoto ndo maisha. Kwa hiyo najua kila siku ninavyozidi kupanda nazidi kuwa mtu mzuri na kila mtu ataniamini na pia naamini hata uongozi au management itapata hadi muda unazidi kwenda. Yeah. Kwa sasa mziki wangu unapatikana kupitia YouTube channel yangu ambayo nimefungua mwenyewe inaitwa Mr. Craft. Kwa ukishafungua unaweza kupata nyimbo zangu zote nilizozitoa kwa sasa. Pia najitahidi kwa sababu kuna mabloggers ya bloggers mbalimbali. Kwa sasa nataka nifanye michakato ambayo inaweza nikaiweka nyimbo zangu zote zinapatikana katika hizo website mbalimbali. Kwa sababu kitu kikubwa ambacho kinakuwa ni changamoto kwangu ni masuala mazima ya management. Kwa sababu kosa management inakuwa inanifanya nashindwa kufika kuzisambaza nyimbo zangu pale ambapo inabidi. Kwa sababu sehemu ambayo nakimbilia ambayo mimi mwenyewe na uwezo ni YouTube channel. Kwa hiyo YouTube channel zangu mbalimbali ndio kama hivyo napata nyimbo zangu mbalimbali. Yes. Neno la mwisho kwa mashabiki zangu, ninachokiomba kikubwa ni kwamba wawe na imani na mimi. Wakiwa na imani na mimi, naamini kwamba watanipa nguvu ya kupambana na kuzidi kuhakikisha kwamba natoa vitu vizuri kila siku. Kwa sababu mimi ni msanii ambao nakuja. Kama msanii nayekuja, maana kwamba kikubwa ninachotegemea ni mashabiki ambao wakinisupport, basi mimi nitafanya vizuri zaidi. Hilo ni moja ya kitu ambacho nakiomba kutoka kwa mashabiki zangu. Pia wasichoke. Kwa sababu wanaweza kuwa wanaona niko kimya sana. Kwa kimya kwangu ni kutokana na zile changamoto ambazo zimezitaja, naomba waendelee kunivumilia kwa sababu kuna wakati nakuwa na feli kufanya vitu vya msingi wakapata kwa wakati kulingana na changamoto ambazo nilizowaambia kwamba masuala mazima ya management. Hicho ni kitu cha muhimu pia ambacho naomba mashabiki zangu wanielewe. Wakishanielewa basi na mimi tutaenda sawa na watakuwa na mimi mpaka safari ya mwisho ya mafanikio na tutakuwa tunavusha mziki kutoka hapa mpaka sehemu nyingine. Yes, nashukuru sana. Mere vya mugati vya kuivala nema nene. Umerefi nono, utamuka yogati ukipata koni urambe. Umerefi nono.